Maji moto. Kumbuka, nilikuita Sizonje ili uingie ndani, kwa sababu kila anayeingia lazima atoke nje. Sizonje, sizo za nje. Sizonje, aye, Sizonje. Hapa ndipo walifobishana majoho yasiyoonekana. Walisoma hapa, walimaliza hapa, kila kitu kilishi hapa. Walipokuja kwetu walituambia, wale waliosoma na kumaliza, walimaliza kila kitu wakafa. Kama haujui bahari ilipo, tumia mto kwenda. Kitanda wili tega, tega, tega ni kutege, mwiba, wanetaga kachinjwi, akichinjwa msiba. Watu wanalia, wapo wanaolia kwa machozi, na wapo wanaolia kimya kimya. Wapo wanaolia na wanaoendelea kulia, japo vilio vinatofautiana. Wapo wanaolia kwa kuhisi wamedanganywa, wapo wanaolia kupoteza ndugu zao, lakini wapo wanaolia kuona kuna msiba kwao, lakini marehemu ndio mwandaaji. Walimu waupe kwa she, msiweke nyama za mifupa. Watoto kaini wane wane, waandaaji tutakula uwani tena mwisho. Shida zilipoamia shuleni, nikoona nikuwai kidogo Sizonje. Mtoto anapoulizwa, nane talipada, baba, yuko wapi, kafa. Mwalimu wa fasihi anapotoa mfano wa maiti zinazotembea, wale watoto wanalia tena. Kwa hiyo Sizo, ukunje watu wote wanalia tofauti, lakini msiba ni mmoja. Unaonaje? Tuzike kwanza au tuhesabu idadi ya maiti zinazotembea? Kitana wili tega, tega, tega ni kutege, mwiba, wanita gaga chinjwi, akichinjwa msiba. Kwamba aliyemfundisha chui kula watu ni binadamu, na anayekunyoshia kidole kuwa makini naye sio muda mrefu atakunasa kofi. Sizonje. Kuku ana hatua tatu katika ukuaji wake. Watu wa kwanza atage, ujue utagaji na wingi wa mayai yake. Tunamsubiri atotoe, tuhesabu vifaranga na mayai visa. Ndugu zangu, inawezekana kweli tumechoka maharage, lakini kama tunataka nyama, tusubirini kwanza banda lijae. Tega, tega, tega.